tunazungumzia mechi za siku ya Jumamosi ambapo vijana chemelele watakuwa wanapiga dhidi ya Kisumu All Stars wazito wa Vane na Sony Sugar a wapiga dhidi ya Ulinzi Stars ndio ya Sugar wa na Karibu Sharks. Tuanze mechi ya kwanza Chemele dhidi ya Kisumu Stars. Kisumu kufikia sasa hivi bado hawajapata alama zote tatu. Chemele upande mwingine nao pia msimu umekuwa obvious sana kwa inakuwa kwamba duti mbili za mwisho kwenye ligi kuu nchini KPL tuanze na Jason ukiangalia mechi inavyopolea hivi unaonaje? Hawa Kisumu wanaweza kupata alama za kwanza tatu ama kujikomboa kisumu hapa labda bado kazi mm huyu -hmm. nafasi ya kmi n 18 katika jeda la kpl uh -huh. katika michuano yake tano imepita hajaweza kuandikisha hata mmoja kisa na ni kwamba udhamini hapa na pale kisumu all kisumune katika mechi iliyopita wikendi jana aliweza kulazwa uh -huh. angalia pia uteuzi uh, wa kikosi hapa na kisumu all a kisumunakumba kwamba labda kuna mbinu fulani ambayo itumiki kwa mpango fulani ama kwa mfumo wake mm maana -hmm. kuleta matokeo ambayo anaridhisha mm -hmm. kwa hiyo Chemil Sugar na Kisumu Stars wako katika level moja ma katika step moja kwa hiyo labda katika mechi hii labda mba, wende kaangalia kwamba wende kaishia sare au Chemil akaweza kujikua maana tuliona msimu katika mechi ya weekend jana aliweza kuja tena na kisha maana ama baada ya dakika 90 akaweza kuzoa angalau alama moja katika mechi ya weekend iliyopita mm -hmm. kwa hiyo hapa labda ni sare kwa timu hizi mbili mm -hmm. Angali, angalia. AFC Leopards watakuwa wanapiga dhidi ya Ulinzi Stars. kwani mmoja wapo ya kipute chenye ambacho kinaangalia pakubwa sana na watu wengi weekend. AFC kidogo inaonekana kuchangamka siku hizi. Nafasi ya pili kwenye ligi kuu nchini KPL Ulinzi mm. Stars upande mwingine wanajaribu pia kupiga sababu zao. Kiaula mechi hii polea hivi. AFC juzi tu wamefanya tuseme ni Harambe uh, wakijaribu kutafuta ule ufadhili. Ukiangalia AFC dhidi ya Ulinzi Stars hapa hesabu zako zikoje? FC Leopards wikendi jana alishinda 2-1 dhidi ya so, Sofapaka kama sijakosea mm -hmm. kule Afraha mawili moja akatuzwa pia mchezaji wa timu ya Slopers mchezaji wa Marco kama mfungaji ama mchezaji bora wa mwezi Oktoba mm -hmm. alafu Ulinzi Stars naye katika mechi iliyopita mm -hmm. pia aliweza kushinda kwa hiyo mm -hmm. hapa ni mechi ambayo ukiangalia moja anakuja akiwa na nguvu ama ana jazba ina yake na wa pili huyu pia ana nguvu ya jazba kwa hiyo FC Leopards na Ulinzi Stars hii ni mechi kubwa weekend kwa hiyo ni mechi ambayo tunatazamia kwamba huende kwa ikazoa ama ikazaa magoli hata zaidi ya matatu au manne aha mm hebu -hmm. tuangalie mechi za siku ya Jumapili mpenzi mtazamaji mwelekezo wetu akituwekea pale mechi za siku ya Jumapili ni kwamba vijana wa Kakamega Homeboys watakuwa napiga dhidi ya Sofapaka mm -hmm. Obango wacheza dhidi ya Zoo. Kakamega Jose tu wameonyesha mchezo mzuri mechi ya mwisho waliocheza watakuwa napiga dhidi ya Sofapaka wenye ambao Jose tunaoampigwa dhidi ya Leopards. Mm Unaonaje mechi kwamba hapa Homeboys wana uwezo kufanikisha ama itakuwa ni time nzuri eh, eh, kwa nike, kocha um, Brazil. Nikiangalia nikiangalia jadwali Sofapaka nasema nafasi ya ngapi nafasi ya kumi mm -hmm. na mbili naye kakamegaoa nafasi ya nne ukiangalia mm -hmm. katika mechi ambazo zimepita tano mm -hmm. katika timu hii homeboys ameshinda michuano mitatu akapoteza mpaka naye kwa upande mwingine ameshinda michuano miwili kati ya tano ambazo amepiga akapoteza tatu kwa hiyo ni timu ambayo hii haina ile fomu nzuri ukiangalia ile consistency ya, ya timu haiko vizuri kakamega form fomiko nzuri nafasi ya nne labda huenda titi kuweza kumpiga sofapaka manake jana hijana paka amaweza kupoteza dhidi ya Leopards uwanjani afraha kwa hiyo hii ni mechi ambayo ukiangalia pia ni mechi ambayo ni kubwa weekend mm -hmm. hii ndani ya kpl labda kakamega homeboys huenda akamduaza huyu sofapaka huenda homeboys wakati waanza sofa park ndivyo anavyosema mwenzangu Jason Sagine lakini pia usahau kwamba Karubank Sharks watakuwa na piga dhidi ya Zuke Richo iko ni moja wapo ya mechi zingine zitakazochezwa angalia vijana wa bandari watakuwa na piga dhidi ya Horoya hapa nyumbani siku ya Jumapili kuanzia majira saa tisa kamili ugani kasarani mpenzi mtazamaji hivi kukueleza tu ni kwenye mechi za kombe la mashirikisho barani Afrika na mechi itakuwa ni free yani mekuje, unangia, ya unatoka kama umekuja unaingia unakasa miote hata ile sehemu ya VIP yenye ujai kalia kwa mimi inakuwa ndio time yako ya kwanza kwenda kukalia VVIP kwenye uga kasarani kuanzia majira ya saa tisa kamili siku ya Jumapili. Bandari mechi ya kwanza akapigwa manne kwa mawili na Horoya kule nyumbani gini. Sasa hivi hapo hapa nyumbani hesabu zao ili wafanikishe kufuzu kwenye raundi ya makundi. Wanafaa wafanye kitu. Wiki jana nilikwambia kwamba hawa Horoya SC wakiwa nyumbani kwao kule uwanjani Stadium 28 de September mara mingi kupoteza kwao kule ni kugumu. Mm -hmm. Na uliona mwenye kwamba walipoteza ma manne mawili kipindi cha kwanza kilisha mbili mbili na mwisho wa siku dakika 90 manne mbili. Alikwenda kule Esperance ya Tunisia Haka, msimu jana katika kombe la Afrika akakwenda mm -hmm. pia kule mamelodi akaweza kupoteza mm -hmm. na uh, timu ya bandari pia imekwenda kule ikapoteza kwa hiyo hapa nyumbani kubwa ni kwamba siku ya jumapili tafuta magoli mengi maanake ile tu away huenda ikakufanya kwamba ukafuzu katika rmba inakuja kwahiyot sana timu ya bandari mm -hmm. kuweza kufuzu katika hii lakini kikubwa ni kwamba kazi ipo manake oroa si timu hivi hivi bado ashakuweza mwenzang kwamba horoya ec es, oroya si tm vhvi kumbuka kwamba e, gormaa pia atakuwa kule dr congo kule kwa mche, kwa mchezo wa rumba na lingala wakipiga ya motema pembe kumbuka hapa nyumbani kwenye mechi ya raundi ya kwanza goro walipiga sara ya goli moja kwa moja ina maana kwamba wakisafiri kule wale vijana wa, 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 motema wako na away goal ina maana kwamba lazima hapo apige vizuri tu ama sivyo hesabu zao zitakuwa zinafanyika ovyo siku ya jumatatu tukija hapa kwenye studio mpenzi mtazamaji takuwa nakuja tukikujuza kwa hizo fid zote mbili nazungumzia hapa nchini na kule kimataifa tukiachana hayo wacha kidogo tuangazie mchezo wa raga rugby